Halo, salama. Nilikuwa nakukumbusha kuhusu kile kikao cha kesho saa moja kamili asubuhi. Sasa. Haina shida. Jamani, Jaki, eti Jaki yuko? Jamani, mdogo wako mzito, toka nianze kumpigia simu asubuhi, njoo, nakuja, mpaka sasa hivi simuone. Hivyo mtoto, hujafunzwa kwenu au ndio namna ulivyofunzwa kuongea na wakubwa? Unakuja Jaki, hivyo unaingia baa madanguro. Hebu kwanza jiangalie jinsi ulivyovaa, alafu unaingia kwenye nyumba yangu bila hata odi, hata kusalimia mtu mwenyewe. Usalimie Jaki kwa mavazi haya. Mdogo wako ndo anatembea tu kama hawa. Unapoingia kwenye nyumba za watu, hivi wewe unataka nikusalimie mara ngapi? Maana asubuhi nimekuja nimekusalimia, tena sasa hivi unataka nikusalimie. Unapenda sana salamu eh? Kwa mtoto, shika adabu yako. Kama kwani hujafunzwa, basi dunia itakufunza. Alafu kaa ukijua, so kila chaka ni la kuingia. Naomba utoe miguu yako utoke nje. Huu niondoke, maana watu wengine washaga kuwa na vijumba kama hivi, wanajishaua vijumba vyenyewe kama guest. Sikia rafiki yangu, nikwambie, dada yako mieyusho sana, dada yako mizinguo. Yaani mi jana nimekuja pale na kuulizia, anaanza kunifokea. Oh, unakuja kwenye nyumba za watu kiolela olela tu, hubishi hodi, husalimii. Mi sikumjibu chochote. Yaani asubuhi nimekuja nimemsalimia, na jioni nije nimsalimie? Mi maisha ya utumwa siyawezi, rafiki yangu. Dada yako kanikosea. Sawa rafiki yangu, mi nimekuelewa. Lakini Naima, umekosea. Huwezi kuingia nyumbani kwa mtu bila kubisha hodi. Alafu ile ni nyumba ya mtu, huwezi kuingia kama chooni. Kitendo ulichokifanya sio cha kiungwana. Hata mimi binafsi yangu sijapenda. Kwa hiyo mimi nakwambia, naona mtetea dada yako. Wewe na dada yako wote akili moja. Shaniuze. Shoga yangu, niambia una biashara. Biashara gani? Mbona sikuoni nayo hapo ulipo? Shoga yangu, kuna viatu nilinunua Karume, vilikuwa vya kwangu. Sasa kwangu naona vimekuwa vidogo. Nikiangalia mguu wako huo, naona vitaenda sawa. Viatu gani hivyo shoga yangu? Ni visimple flani hivi shoga yangu, vidogo vidogo vizuri. Sema atakuuzia tu kwa bei ya kutupa kabisa. Labda ushindwe wewe tu. Bei nzuri. Bei gani? 3,000 tu, labda ushindwe mwenyewe. Mie tena? Sawa. Takuletea kesho basi, takukuta.
Ah, shoga yangu hivyo vitu ulivyosema unaniletea kesho uniletee mapema. So unaenda kumpelekea mtu mwingine baada ya kuniletea mimi. Shoga yangu mimi nitakuletea kesho. Yaani labda nisikukute wewe tu. Mie tena utanikuza. Kweli? Kweli utanikuza. Kila na suruali yako nzuri kweli. Una rafiki gani? 26. Kiuno 26 tu rafiki yangu. Basi usijali shoga yangu. Nitakuletea. Okay, sawa. Sawa, bye. Haya, bye. Haya. Haya. Umechelewa? Hapana, hajachelewa sana. Kashin, unaweza kuongea? Maana kuna watu wanasubiri pia. Sawa, unajua bwana ustazi, kuna jambo nimekuitia hapa kuhusu mdogo wako. Ukizingatia wewe ni mtu ambaye unaheshimika sana kwa hapa mtaani, afu unaelimisha familia nyingi za watu. Hasa mambo anayotenda mdogo wako, yani sipendezwi nayo kabisa. Na ukizingatia ana urafiki na mdogo wangu. Kuna baadhi ya mambo ambayo yani mdogo wangu atega kwake hata pendezwa nayo. Kwanza ana sifa hizi mbili ambazo anajisifika nazo hapa mtaani. Cha kwanza ni kibaka mdogo mdogo. Akiingia ndani kwa mtu haoni hasara hata kuondoka na simu ambayo hata hajui ni nani. Afu pili anamfundisha mdogo wangu kahaba. Na ni tabia ambayo haikubaliki kabisa katika jamii. Asa mimi nakuomba, muone mdogo wako. Isitoshe wewe ni mtu ambaye unaelimisha jamii, kwa nini usielimishe na familia yako ikawa na tabia njema? Sawa, mimi nimekuelewa na nimekusikia pia. Kama kweli mdogo wangu ameyatenda hayo kama vile unavyosema, basi mimi nimuombe msamaha kwa niaba yake. Lakini kama hajafanya hayo unayosema wewe, basi utakuwa umekosea sana. Unajua, mpaka kitu nafikia kukiongea, ujue nina uhakika nacho. Ila mimi ninachokwambia, mazoea mwambie mdogo wako kabisa, ila aninyoa kiduku yule, aninyoa kihunihuni. Mwambie mazoea na mdogo wangu sitaki. Tena akae mbali naye kabisa, maana nikimkamata, yaani tutavunja undugu kabisa mimi na yeye. Sawa. Nimemaliza. Nimekusikia. Asante pia kwa taarifa. Unaweza kwenda. Mdogo wangu, taarifa ambazo unazipata juu yako kwa kweli sio nzuri. Kuna wakati mwingine watu wanaona kwamba mimi sikufundishi mambo mazuri. Mimi nafikiri kwamba wewe kwa wakati huu ungetakiwa uwe madrasa, ungekuwa unasoma. Niukombe mdogo wangu, fanya hima ubadilike. Kwa sababu hayo mambo unayofanya kuna siku moja utakuja utajutia. Mimi najitahidi sana kukupa elimu. Nakaa na wewe kila wakati, kila muda kukupa elimu ya maendeleo ya maisha yako. Lakini wewe inaingilia hapa natokea huko. Kwa hiyo na mimi ni mpumbavu sana. Nakuomba mdogo wangu, badilika. Sema nini bro? Hao wanaokuambia hivyo wanazingua sana. Yaani kwa sababu wanaona mimi na wewe tunaelewana, tunapendana, wanatafuta njia ya kutugombanisha. Okay, ila kwa sababu hawatupi kula, tunakula kwa jasho letu, tunakula kwa nguvu zetu. Kama vipi, achana nao.
Dada, lakini rafiki yangu mbona hana tabia hizo? Yule ni mstaarabu, mpole, mkalimu. Hana tabia hizo kabisa. Ana ukarimu gani yule? Kwanza mtu mwenyewe anavaa ovyo ovyo. Vinguo vipo humu, yani anatembea uchi. Wewe mwenzangu unajistiri. Ana kufundisha nini? Ukizingatia kakake ni ustazi. Anaelimisha jamii. Afu mtoto wake mdogo wake ndio hivyo anamdhalilisha. Kuna unachojifunza pale? Sasa nakuonya. Sitaki uwe na mazoea naye. Lazima nakufungia mle ndani. Kukicha umo umo, kila kitu umo umo utafanywa umo umo ndani. Utakuwa utoki nje. Ndio unavyotaka? Unataka iwe hivyo? Nimekwambiaje? Sisi na mawasiliano naye. Umenielewa? Nimekuelewa. Haya, nyenye kufanya shughuli zangu. Rafiki yangu mimi wala sio mkaaji hivyo, maana dada kashaniambia nisiwe na ukaribu na wewe wala urafiki na mimi, kwa sababu wewe ni mwizi, yani mdokozi wa vitu vidogo vidogo. He, makubwa. Mimi nimekuwa mwizi tena? Toka lini mimi nimekuwa mwizi? Basi tumesoma wote wewe, toka darasa la kwanza mpaka form 4 nishai kukuibia chochote? Naambie kama kuna kitu nishai kukuibia. Kwa mimi hujaniibia chochote. Si unajua yeye ni mtu mzima, mtu mzima akishasema inabidi umsikilize. Kwa hiyo kuanzia leo rafiki yangu, ninachokuomba usije nyumbani kwetu. Na kama mimi nitakuwa nakuhitaji, nitakuita tutaongea huko, tayamaliza. Na kama rafiki yangu una tabia hiyo kweli, na kuomba uachane nayo. Hivi Naima, kwani kakako amekukataza kwenda kwa kina yake? Sikia shogangu nikwambie. Bro anazingua sana, tena anazingua sana tu. Eti kwa sababu ya ustazi. Anasema oh, mimi sijui namdhalilisha. Kanikataza nakwenda kwa kina yake. Mimi sasa hivi urafiki na yake umeisha. Kisa yeye tu. Anasema mimi muuni, sijui unanikosesha heshima, sijui nini. Maneno mengi. Ni hata simuelewi. Makaka zetu bwana, muda mwingine yani waga wanazingua sana. Yaani sometimes huwezi kumlazimisha mtu kitu ambacho wewe unafanya. Kwa maisha yao yalishapitaga zamani za baba zetu na mama zetu. Au unaweza kukuta hata sio za mama zetu huko. Mababu zetu huko ndio alishapitaga. Sasa hebu usimlazimishe mtu kufanya kitu. Hata na anataka wewe usitazaje au? Unajua mimi nishangaza sana. Da, nilivyosikia hivyo. Nikaona bwana nje nikuulize. Kuna tatizo gani? Kwani kakaako anafanya mambo ya ajabu kama haya? Kila mtu ana maisha yake. Yeye ana maisha yake na mimi na maisha yangu. Hawezi akanilazimisha mimi nikafuata njia yake. Wakati maisha yangu nilionayo mimi mwenyewe nayapenda. Kwa nini nifuate njia yake? Nakuelewa shogangu. Jana kaniita pale. Nimemsikiliza. Yaani sio kumsikiliza, nimemmsikia tu. Nikamwambia bro nazingua. Mimi siwezi kufuata njia yako. Na ninavyokujua sasa kama nakuona vile ulivyokuwa unamwambia kakaako. Aya bwana, mtenze tu nyumbani bwana.
Halo. Naambia shoga yangu. Mzima. Ile nshu nakuletea mda sio mrefu. Ndiyo, si vile viatu. Au umesahau shoga yangu? Sawa. Subiri. Mnafiki mkubwa wewe. Nyaki, nyaki. Nimerudi nyumbani dada ananiambia nguo hazipo. Nikajua moja kwa moja ni wewe ulioiba. Unafiki wewe mimi sikutaki. Na hili dela vipi? Yaani dela langu nimelifuata ukauka lijaza huko umekuja kulichukua na umelipa. Ba, dada naomba ukue dela langu. Vua, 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 vua. Ya, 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 Rafiki na wewe kuanzia leo. Shoga yangu ilikuwaje? Yaani sijapenda kabisa tabia yake. Ana tabia mbaya. Mimi nimeamka zangu asubuhi, nimekusanya nguo zangu pamoja na za dada ili nikafue. Nimefua, nimezianika pale sasa nikatoka, nikamwambia dada mimi natoka. Ananiambia sawa, nikatoka. Sasa narudi, nguo sizioni kwenye kamba nguo zangu. Namuuliza dada. Dada ulinanulia nguo zangu? Anasema, "Mimi sijakuanulia, kwani hapo nje hamna?" Naambia hamna. Asa, basi itakuwa labda zimeibiwa. Mimi cha kufanya nikamwambia dada mimi natoka. Nikajua kabisa nani alionibia nguo. Nikaenda mpaka kwa nani. Nafika pale namkuta amelivaa bila nao. Ha. Ha. Amevaa bila tena kwa kwako. Sikuongea naye, nikamwangalia. Akashtuka hivyo. Mimi nikaona kama dila amevaa basi kuna nguo nyingine iko ndani. Nikaingia moja kwa moja mpaka ndani. Nikakuta nguo yangu nyingine iko kwenye friji. Mimi nikaichukua. Nikatoka mpaka nje nikachukua na ile dila aliyovaa nikamvua. Kinguvu, yani kinguvu. Shukrani na una makubwa. He! Nikamvua dila langu kinguvu nikalichukua nikaruka. Na Naima naye Aishio. Yaani kaibadilia tena kava. Shuga yangu na Yesu is mega na tabia mbaya. Unaibaje jina la mtu? Halafu unaanza. Ukupi hata mimi sijapenda tabia yako. Kabisa sijapenda. Ila nini? Kesho nitaenda kwao. Nitaongea naye, nitamwambia ni tabia mbaya kwa sababu sisi hapa tulikuwa tunapita mitaani. Tunaambiwa, "Oh, ao, ao, mashoga zake mwizi." Shoga. Mimi nataka. Au maisha sitaki. Nitamfuata nitamwambia bwana alichofanya shughuli yetu sio vizuri. Nitabia uache. Nitamfuata nitamwambia. Na yeye msio kufanya vitu kama vile anatuaibisha mrembo vile anakuniita unaiba kweli. Sijapenda. Nitamwambia wala usiwaze katika hilo. Basi sawa, rafiki yangu nilikuitia hivyo tu. Sina hata mengi ya kuongea. Ngoja niendelee.
kupika. Mbona nikusaidie? Simengo. Naje kusaidia mpenzi wangu. Sawa rafiki yangu. Mimi naondoka. Ila kuna kitu nilitaka nikwambie. Jana nilienda kwa kina Jackie. Akawa ameniambia maneno fulani hivi sijayapenda. Eti wewe ulienda kwao ukaiba nguo. Zaidi amehakikisha mwenyewe kwamba umeiba. Alikuja akakuta umevaa dila lake. Aliponiambia hivyo, mimi mwenyewe nikashangaa kusema kajiuliza. Mbona rafiki yangu ana tabia kama zile? Alafu mimi sijamzoea hivyo. Kiukweli sijataka kubisha. Nikamkubalia akasema sawa. Kila akili yangu haijatulia. Nikasema hapana. Ngoja niende kwa Naima. Nijue hiki kitu kama kina ukweli ndani yake. Naima. Hivi hiki kitu ni kweli? Mimi. Yaani mimi nimemwibia Jackie nguo. Kwani Jackie kanikosea nini? Au nimemkosea nini mpaka nikamwibie nguo? Mimi, wewe na Jackie. Si tumesoma wote? Ndio tumesoma wote. Nishai kukuibia? Yaani. Nishai kumwibia Jackie? Sasa sitajuaje sasa. Tushai kugombana mimi naye? Mimi na kugombana. Nishai kugombana na Jackie mimi? Mpaka nikamwibie nguo, nishai kugombana naye? Ndio kumwibia mtu somba kwa gani? Sema nini? Jackie kanikosea sana. Na nikwambie kitu labda usichokijua. Jackie ameambiwa na dada yake aache urafiki na mimi. Kwa hiyo kaamua kunitafutia sababu ili aachane na mimi. Kweli? Ha. Kwani alishindwa kuja kuniambia tu ukweli? Kwani mimi nisingemuelewa? Mimi nilikuwa naona tufanye hivi. Bora tumtafute sisi kama sisi tukiwa wote. Tuongee naye kwa sababu yeye ni rafiki yetu. Hatuwezi kuacha hili jambo likaikae tu hivi. Tumetoka mbali ndugu yangu. Yaani sisi zaidi ya urafiki ni kama ndugu. Huko tulikofikia. Kwa hiyo tunatakiwa tuitane, tuongee bwana hiki kitu kimeendaje, imekuaje mpaka nafanya kitu kama hicho na amua kuita wewe mimi. Kikweli mimi sijapenda na sitoacha hiki kitu kishia hapa. Natamani tukae tuongee tujue hiki kitu kinaendaje au unasemaje? Wewe kwa sababu ameshakwambia hivyo, wewe achana naye. Nitamtafuta kwa muda wangu mimi mwenyewe, mimi nitaongea naye. Wewe achana naye. Nitamtafuta mimi. Sawa. Basi kwa heri, mimi naondoka. Sawa rafiki yangu. Haya mpenzi. Yaki? Kwa vinguo gani? Vinguo vyenyewe vikukuu vile. Vibaya vibaya bora hata zingekuwa nguo mpya sasa. Sijui atakuwa ametangazia watu wengi. Yaki kiukweli sijapenda tabia. Wewe sio mtu wa kubadilika hivi. Wewe sio mtu wa hivi. Mbona hata sura yako haiendani na mambo hayo? Hivi unawezaje kumsikiza dada yako kiasi hicho? Una sauti ulipotoka rafiki yangu? Mimi, wewe, Naima. Unasahau kabisa kwamba tumesoma wote, tumetoka mbali. Leo hii unaanza kumsikiliza dadako. Hivi dadako anaanzaje kukushikia wewe maisha yako? Ndiyo, sikatai. Ni dadako. Wala sijakwambia umzalao. Mpende ni ndugu yako. Lakini kuna mda mwingine rafiki yangu unatakiwa kufikiria. Haya ni maisha yako na sio ya dadako. Dadako sasa hivi ana maisha yake. Wewe unatakiwa kutafuta maisha yako ujue unafanya nini. Maisha sasa hivi sio ya kushikiwa ndugu yangu. Naisi unaona maisha sasa hivi yakoje? Hata marafiki zetu wenyewe wanaishije. Sasa kwa nini sisi tushindwe? Kwa nini tusibebane tuweze kufika sehemu? Leo hii unaamua hata kutusaliti, unaenda huko kushikiwa akili na dadako. Kiukweli nikwambie tu kiufupi sijapenda. Sijapenda kabisa, yani hata sijui utataka kujitetea nini. Sijapenda. Yaani nimekuja kugundua dadako ana mamlaka sana na ndio maana kumbe aliachwa na mume wake. Kwa sababu yeye anataka kuwa juu.
anataka kuwa juu, wengine wawe chini. Ila sio maisha. Mwanaume siku zote anatakiwa kuwa juu. Mwanamke awe chini. Na ndio inavyotakiwa, hata Biblia yenyewe inasema. Sasa yeye inawezekanaje afanye vitu vya ajabu kama hiyo? Kiukweli sijapenda, rafiki yangu, funguka akili. Wewe ni mtu mzima sasa hivi. Unaelewa? Ni hayo tu mimi nimeona ije nikwambie. Kwa sababu siwezi kuacha upotee, siwezi kuacha uende kinyume na mambo yenyewe yanavyoenda hivi, sijapenda. Nimeona tu nije nikwambie machache hayo. Kama utaamua kuyasikia, sawa. Na kama utaamua kuyaacha, sawa. Hila kitu kilichotokea baina yako na Naima, sijapenda. Ah. Yule ni mtu mkubwa. Alafu tunajua mtu mzima akiongea inabidi umsikilize. Alafu isitoshe, yule ni dada yangu. Na kuhusu swala la Naima, Naima ni mdokozi. Nimeshajaribu kuongea naye mara kibao lakini hanielewi. Kama ni mambo ya wizi na udokozi mimi haya yanihusu. Ni maisha yake ambayo ameyachagua yeye mwenyewe. Lakini mimi hapa kinachonihusu ni urafiki wetu tu. Kumbuka tulipotoka. Haiwezekani yani ya mambo yaishia hapa tu. Inawezekanaje? Labda tu nikwambie kitu kimoja. Shoti kwanza. Ukiona umeacha urafiki na nani? Ni mali kajengee. Ostazi, unakumbuka nikwambia kuhusu mdogo wako? Naona hili swala umeshindwa kulifuatilia. Sasa nilishamuonya mdogo wako kutembea na mdogo wangu. Hasikii. Sitarudia tena kuongea. Alafu pili, mdogo wako kaja kwangu, kaiba nguo za mdogo wangu, kaja nazo huko. Mdogo wangu kaja kwenu, kazikuta, karudi nazo nyumbani. Sasa kitakachotokea, yani hilo tusilaumeni. Alafu pili, mwenye mdogo wako, hii ni mara ya kwanza, ya pili na ya mwisho. Ostazi, nilikuwa na kuheshimu sana. Ila safari hii, nitalinda, nawaambia. Tena, sirudie tena, utoniona hapa kwako.
unajua sio kina nani. Sawa eh? Wondo. Ongea haraka haraka na kusikiliza. Na unapoongea kisha unaongea maneno matatu ambayo unahisi ukiongea nitakuelewa. Shoga wangu, mambo mengine tu ni ya kuongea na kuyamaliza. Yaani nikuja na cha ukwaju kuja kunizalilisha mtaani. Mnakuja mnanikimbiza. Haya mmekuja mmeongea na kaka vibaya. Mmenizalilisha sana, kwa kweli mimi sijapenda. Yaani mmenizalilisha mtaani, afu unajua yule ni mfuta bangi na vikundi vyake sio vizuri. Wao nadhani angenifanya nini mimi? Ungenikamata pale angenifanya nini? Mimi sijapenda. Okay, 3000 sio kubwa. Mimi naomba nikupe hiyo 3000 afu nilete zile viatu. Nakusamehe kwa mara ya mwisho. Lakini ukirudia tena, tutakupiga, tutakuumiza, tutakuua. Hani, najua nyinyi ni marafiki wakubwa sana. Alafu pili, wewe ni mtu ambaye nakupenda sana kwa tabia yako. Sasa Hani, kuna kitu ambacho mimi sipendezwi nacho kuhusu rafiki yenu mwingine. Ana vitabia fulani hivi vya wizi. Nadhani hata nyinyi wenyewe mtakuwa mmesikia. Sasa mimi hizo tabia zinanikera vibaya mno. Kwanza ukaba kuna magonjwa. Anaweza akafanya huko kwa anaona kwa niaba yangu kwa faida nzuri, kumbe mwenyewe anajaribia maisha. Na pili udokozi wanatuibia sisi tutakaa kimya. Ataibia majirani huko. Watakaa kimya. Kuna watu ambao watakuja kuaibia watampiga mpaka hiyo itakuwa ni faida kwa nani? Si hasara kwake mwenyewe. Hebu jaribu ni kukaa naye ndogo zangu. Mshauri aache hizo tabia sio nzuri. Mbona sasa ndio hapo ndio kama ni wapo ni wapo. Sio kwa hiyo kwa hiyo. Sasa sasa kwa kale. Amuna shida. Maana kakake mwenyewe yule ni ustazi anaheshimika. Maana anamjengea CV mbaya mtaani. Nahisi labda naye mwenyewe kashindwa kumuonya. Sasa basi hebu mshauri ndugu yangu aache hizo tabia. Sawa. Sawa dada, nimekuelewa. Nitaenda kuongea naye. Binafsi tabia zake mimi sipendezwi nazo. Hata unapopita huko mtaani watu wanaongea kwamba amekuwa mwizi, mtu ambaye amekuwa amebadilika. Yaani kiukweli hii tabia inakera. Nitaongea naye kama ulivyoniambia, nitamfikishia. Kama kweli atakubali kuelewa, sawa. Bai wacha tabia yake sawa. Na pia ikikubali kuendelea nayo sawa. Sio utamfanyaje kama atamua kuendelea na tabia zake hizo za jembe. Nitaongea naye kinyelewa. Sawa. Basi sawa, dada zangu, ngoja nikuandalie chochote kitu sawa, sio kuondoka bila kula. Sawa. Aya. Karibu bosi. Huna hata haibu, karibu. Hivyo ni mtu aina gani? Yaani mimi kukukaribisha kwetu ili ukatema stress yako ya kaka yako huko, leo hii unakuja kuniibia swali yangu. Yaani wewe nilikuwa nakutetea wewe, Jeki ananiambia maneno mimi nakutetea na kutetea hosi au mwizo sivini. Kumbe ndo tabia yako? Hamna. Mimi sijakuibia.
nimefika nyumbani nikajikuta niko nao mkononi, nikasema basi ngoja nihifadhi takurudishia. Yaani Naima ni mdogo anakutetea wewe, wanasema njoo unaiba wewe ni mwizi afu mimi nakutetea. Kumbe wewe ndio mwizi kiasi hiki. Ingia ndani kwa boss wangu haraka, kutoka nayo. Hivi ana taarifa yote. Taarifa yote, kwanza msimu. Sikuhusu mwanafunzi mwenzenu Naima. Naima kafanyaje? Naima anatoa taarifa nusu nusu. Si ushoga wenu Naima, sijui kaenda wapi kuiba. Basi wakamkamata. Wakamdunda, wakamdunda. Saizi nasikia yuko hoi Mwimbili. Oyo rafiki zangu, mimi nimeamua kuja kuwapa taarifa. Sidhani kama atapona. Ni hiyo tu. Hiyo ndo kazi yangu. Iyo niombe kitu ya dogo zangu. Kama ni kumwonya Naima, tulisha mwonya sana. Na aliyo tokea, yamesha tokea. Kikubwa ni kumwombea tu kwa aliko. Lakini mambo alokuwa akiyafanya sio mazuri. Kama ni kuonywa, alishaonywa sana, na angekuwa ni wa kusikia, ameshasikia. Sasa basi, nyie mliobaki, mnatakiwa mjifunze katika hili. Maana wanasema, sikio la kufa halisikii dawa. Mwenzetu ameshatangulia. Haina budi kumwombea tu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu, mbele yake, nyuma yetu. Na bora hata angefanya ukaba akapata maradhi kuliko wizi. Mimi nilijua hata atatokea, na ndio maana nikawa nakazana ili aache, lakini hakutaka kusikia. Na wewe nimekuita hapo kwa sababu ili uyasikie haya, kwa sababu na Naima ni marafiki wakubwa mno. Sasa basi, huu ndo wakati wako wa kubadilika. Achana na makundi ya kiuni. Achana kabisa na unayoyafanya sio mazuri. Angalia mwenzetu kilichomkuta. Sio kizuri. Naamini Naima alikuwa anafundishwa sana na kaka yake. Lakini hakutaka kumsikiliza kaka yake. Kwa sababu sikio la kufa siku zote alisikiagi dawa. Naombeni sana, naomba badilikeni. Ni watoto ni tabia njema, na kila siku msitoke kumwomba Mwenyezi Mungu. Hayo tu wadogo zangu. Pole sana ustazi kwa yote unayopitia kwa sasa. Najua kwa muda mfupi tu utakuwa sawa, ila ndugu yako tulijaribu sana kumbadilisha, lakini alishindikana. Mwenyezi Mungu akaamua amchukue. Hatuna budi kumshukuru kwa hili pia. Lakini ustazi, kama ni makosa alishafanya, inabidi kwa sasa kipindi kilichobaki ni kuelimisha mtoto ajifunze kupitia mdogo wako. Waache mambo maovu, wakumbuke kama kuna Mungu. Kwanza mimi niseme asante. Hata kama nikisema sana nitakuwa na mkupa.
kule Mwenyezi Mungu. Nimejaribu sana kumfundisha mdogo wangu kadri niwezavyo. Nilifanya kila kitu kwa ajili ya mdogo wangu. Kuna wakati mwingine nilitamani hata nimwambie Mwenyezi Mungu kuwa amrudishe kwa mara ya pili niweze kufundisha, lakini haiwezekani tena. Wakati mwingine naishi kama vile nakosea, lakini ndivyo Mungu alivyoamua. Yule ni kiumbe wake, amemleta yeye duniani na pia amemchukua. Zaidi ya yote ni kumchukua yeye tu. Mimi niseme asante na kushukuru pia na wewe. Ulitumia muda wako mwingi sana kunishauri mdogo wangu, lakini nakusikia. Nakushukuru sana kwa jitihada zako. Kuna muda lazima tuupe nafasi Mwenyezi Mungu afanye kile anachotaka, kwa sababu wewe ni mja wako. Pia nakushukuru wewe, na pia nikuombe umsamehe, kwa sababu ulikuwa mmoja kati ya watu ambao ulijitahidi sana kuwashawishi ili waache kufanya yale. Asante na kushukuru sana tena sana. Sawa, nimekuelewa. Ila poleni sana. Sigonge sana jikoni maana imezidi kokokoko. Tabu vile mimi vinasema. Hapa sio tunasema. Nimekusikia, nimesikia sana. Nimekusikia na nimekuelewa vizuri sana. Lakini kama hivi ndivyo, basi naomba nikuombe radhi kwa mambo ambayo nimefanya. Fine. Hayo tabia yake. Ongea la kalaka na kusikiliza. Na unapoongea ongea vitu vitatu vya maana. Pia maneno matatu ya maana ambayo unahisi nakuelewa. Actually ongea na kusikiliza. Ya kalaka na kusikiliza, stand by. Action. Ongea haraka haraka na kusikiliza. Na unapoongea ongea maneno matatu ya msingi, mimi nitakusikiliza. Action. Okay, hivi ndio sasa. Rudia kwa sauti. Bwana ukimcheka, ukicheka kwa tamaa pale ndio yeye. Action. Stand by, relax. Relax. Hebu chekeni malizeni kidogo. Angalia. Mwambie tu mnafiki mkubwa wewe. Yaki yaki, mwizi mkubwa wewe. Kijana yule kina. Yaani mimi nilijua tu. Nilivorudi pale nyumbani ndio aliponiambia kwa manguo hapa hakuna kwenye kamba zinaibiwa. Nikajua kabisa utakuwa ni wewe. Ndani huyu wewe unaingia ndani wewe uko unaingia ndani. Thank you.